Tunajifunza Kituruki. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Gıda saklama kabı. Chombo cha kuhifadhia chakula. Beslenme kutusu. Sanduku la chakula cha mchana. Gıda saklama poşeti. Mfuko wa chakula. Dondurucu poşeti. Mfuko wa freezer. Streç film. Plastiki ya kufunika chakula. Alüminyum folyo. Karatasi ya alumini. Kiler. Store. Mutfak dolabı. Kabati la jikoni. Mutfak çekmecesi. Drawer ya jikoni. Mutfak rafı. Rafu ya jikoni. Baharat rafı. Rafu ya viungo. Poşet klipsi. Klipu ya mfuko. Bulaşık deterjanı. Sabuni ya vyombo. Bulaşık makinesi deterjanı. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Bulaşık makinesi. Mashine ya kuosha vyombo. Bulaşık süngeri. Sponji ya vyombo. Bulaşık fırçası. Brashi ya vyombo. Olma fırçası. Brashi ya kusugua. Olma süngeri. Pedi ya kusugua. Bulaşıklık. Rafu ya kukausha vyombo. Mutfak lavabosu. Sinki la jikoni. Lavabo süzgeci. Kichujio cha sinki. Kağıt havlu. Taulo ya karatasi. Temizlik bezi. Kitambaa cha kusafisha. Temizlik mendilleri. Vifuta vya kusafisha. Temizlik spreyi. Dawa ya kusafisha. Sprey şişesi. Chupa ya kupulizia. Lastik eldiven. Glavu za mpira. Çöp kutusu. Pipa la taka. Çöp poşeti. Mfuko wa taka. Geri dönüşüm kutusu. Pipa la kuchakata. Kompost kutusu.
Pipa la mboji. Süpürge. Ufagio. Faraş. Koleo la taka. Yer bezi. Kitambaa cha sakafu. Yer bezi. Temizlik mendilleri. Gıda saklama kabı. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.